إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهولة وأطفالها يقيم الكهولة وأطفالها يقيم الكهولة وأطفالها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صلى الله وسلم على حبيبه ومصطفاه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ndugu zangu waislamu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Mola ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa twamaliza kumi la pili tukitarajia kumi la tatu litaingia hivi karibuni tumuombeeni Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu apokee swaumu zetu na yote ya kheri ambayo tumeyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni ya mwenye kuyatakabbal. Ndugu zangu waislamu, tulizungumza jana katika darasa yetu baada al-ba'th, baada ya kufufuliwa, tulizungumza masala yaliyofungamana na moto katika darasa ya juzi. Katika darasa ya jana tulizungumza ni mambo gani yatakayomuokoa mwanadamu na moto. Tukataja baadhi ya mambo na tukasema leo Mwenyezi Mungu akituafikia tutayamaliza kuyaeleza mambo yatakayomuokoa mwanadamu na moto. Moto ambao tutakuja kuzungumza katika darasa zetu za mbele, una malaika wangapi na kila malaika yuko namna gani, kiongozi wao ni nani, una milango mingapi, je moto huu wachoma vipi? Haya yote Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kuyaona katika darsa zijazo. Ndugu zangu waislamu, jana tulieleza mambo mengi, lakini kuna baadhi ya mambo machache ambayo hatukuyataja.
miongoni mwa mambo yatakayomuokoa mwanadamu na moto ni husnul khuluqi, tabia mzuri. Ni nini maana ya tabia mzuri? Tabia mzuri ni ile aliyoieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake mbalimbali, Mtume akisema mudaratu nnasi sadaqa, kule kujua kuishi na watu ni sadaqa, hiyo ndio tabia mzuri. Miongoni mwa tabia mzuri alizozieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu ambaye yuwazoeleka na ni mtu ambaye yuwazoea watu. Mtume asema almu'minu alifun ma'lufun wala khaira fi man fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Mtume asema mu'min ni yule ambaye ni alif, ni mtu anayezoea watu. Ma'luf ni mtu ambaye watu humzoea, huyo ndiye mu'min. Mu'min ni mtu ambaye akiishi mahali watu wote humzoea, watu wazima humzoea, marika zake humzoea, mpaka watoto wadogo humzoea, huyu ni mu'min. Mu'min ni yule ambaye akiishi mahali yeye huwazoea watu. Ukamwona mu'min amewazoea watu wazima, amewazoea marika zake, amewazoea mpaka wadogo zake, huyu ni mu'min. Wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, hakuna kheri kwa mtu ambaye yeye hazoei watu wala watu hawamzoei yeye, hakuna kheri kwa mtu kama huyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika hadithi amebainisha kwamba siku ya kiyama mtu ambaye atakuwa karibu zaidi na Bwana Mtume Muhammad ni watu ambao tabia zao ni tabia mzuri, watu ambao tabia zao ni za kuzoeleka. Mtume asema hao siku ya kiyama watakuwa karibu zaidi na yeye. Mtume asema aqrabukum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqa, watu ambao watakuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama ni watu ambao tabia zao ni mzuri. Tabia hii tunayozungumza ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza katika hadithi akasema ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nar, au uliza masahaba, je, siwaelezi ni nani ambaye ni haramu kuingia motoni? Au biman tahrumu alayhi an-nar, shaku rawi. Mtume awambia masahaba, je, siwaelezi mtu ambaye ni haramu juu yake kuingia motoni? Kisha Mtume akawaambia ala kulli qaribin hayyinin layyinin sahlin, moto uko mbali na mtu ambaye kwamba yuko karibu, mtu ambaye kwamba ni hayyin mwepesi, mtu ambaye ni layyin laini, sahlin mtu ambaye ni sahali, yani mtu ambaye tabia yake ni nyororo, mtu ambaye tangamano lake ni mwepesi, mtu ambaye ukitaka kuamiliana naye ni rahisi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema huyo ni mmoja katika watu ambao moto ni haramu juu yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuzitengezeni tabia, kwa sababu tabia zetu kadri zitakavyokuwa nzuri ndicho kipimo tutakachoepushwa na moto siku ya kiyama. Katika mambo ambayo kwamba yatamuokoa mwanadamu na moto siku ya kiyama ni kaulul adli wa i'ta'ul fadli, maneno ya uadilifu. Maneno ya uadilifu yatamuokoa mwanadamu. Wa i'ta'ul fadli, na kitu kikikuzidi utoe sadaka. Alhamdulillah, umeangalia mambo yako yote yamekaa vizuri na umeona kwamba kuna kitu kimekuzidi, toa sadaka. Haya ni mambo mawili. Amekuja mbedwi mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
akamwambia mtumi, ya Rasulallah, akhbirni bi'amalin yukaribuni minal janna wa yubaiduni minal nar. Mbedwi amwambia mtumi, ya Rasulallah, niambie ni amali gani ambayo nikiifanya itanikurubisha na pepo, maana kitakuwa ni karibu kuingia peponi, na unijulisha ni amali gani nikiifanya itaniweka mbali na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, taqulu al-hadla wa tu'ti al-fadla, zungumza maneno ya uadilifu na kitu kikizidi kwako toa sadaka. Yule mbedwi akamwambia mtume, la astati'u an aqula al-adla fi kulli saa. Mbedwi akamwambia mtume, ya Rasulullah, siwezi kuzungumza maneno ya uadilifu kila wakati. Wakati mwingine mimi ni lazima nizungumze maneno ambayo hayana uadilifu. Wama astati'u an u'tiya al-fadla, na mimi ni mgumu, hata kitu kikinizidi si rahisi kumpa mtu mwingine. Amwambia mtume, kwa hivyo ni kama yeye amwambia mtume, pepo naitaka, lakini na hayo mambo mawili ulionambia nishikamane nayo, mimi siwezi, siwezi kusema uadilifu wala siwezi kutoa kilichonizidi. Nipe amali nyingine ambayo nikishikamana nayo nitaingia peponi, itaniepusha na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kama hizi amali mbili huziwezi, fatut'imu at-ta'ama wa tufshi as-salam, lisha watu chakula, ukipika chakula toa kidogo mpe jirani, ikiwa uwezo uko pika chakula waache watu waje wale. Tut'imu at-ta'am, lisha watu chakula, wa tufshi salam, eneza salamu. Kila unayemuona mwambie assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum, kila unayemuona. Haya ni mambo mawili, ni kama mtume Muhammad amwambia, ukishikamana haya mawili, kulisha watu chakula na kutoa salamu mara kwa mara, Mwenyezi Mungu atakukinga na moto, atakutia peponi. Mbedwi akamwambia mtume, wa hadhihi aidan shadidatun, na haya mawili pia uliniambia mimi siwezi. Masala ya kwamba natoa chakula nampa mtu siwezi, na mambo ya kwamba kila nimuonaye salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, amwambia mtume pia siwezi. Haya mambo mawili, nipe amali nyingine ambayo itanisaidia mimi kwenda peponi. Tumezungumza kwamba wabedwi tabia zao kidogo ni ngumu, tabia zao kidogo mpaka uwavumilie, na mtume Muhammad alikuwa yajua kwenda na wao. Mwangalie huyu bwana pale mtume alipomwambia, zungumza uadilifu, toa kilichokuzidi. Yule bwana alipomwambia siwezi, mtume angelimwambia nenda zako, angelimwambia shauri yako, kwa lugha leo shauri yako, baweza fanya, huwezi usifanye, hayanihusu. Lakini mwangalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuenda naye polepole. Yule bwana amwambia mtume, na hiyo kulisha watu chakula na kutoa salamu mimi pia siwezi, nipe mambo mengine, nipe amali nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, fahallaka min ibilin, unangamia wewe? Yule bwana akamwambia mtume, naam, ngamia nao. Mtume akamwambia, fandhur ila ba'irin min ibilika wasiqa'in, katika wale ngamia wako muangalie ngamia mmoja ambaye ana maziwa. Wasiqa'in, tafuta chombo cha kukamulia maziwa, uyakamue maziwa yale. Thumma amid ila ahli baitin la yashrabuna almaa illa ghibba, kisha uangalie watu unaoishi nao ni kina nani ambao hawapati maziwa mara kwa mara, yani kina nani ambao maisha yao ni magumu mpaka maziwa pia kupata ni matatizo. Mtume akamwambia, fasqihim, wape wanywe. Na hivi ndio uradi, mara kwa mara waenda wakamua maziwa wawapelekea watu ambao ni maskini, wanywe maziwa kama yale. Mtume amwambia, fala'allaka, na ujue ibada hii. Mtume hakumwambia itakuokoa na moto, lakini mtume alimpa faida nyingine. Mtume alimwambia, fala'allaka la yahliku ba'iruka, ukilifanya hilo ngamia wako hawatokufa. Wala yatakharaqu siqa'uka, na kile chombo chako unachotia maziwa hakitotoboka. Hatta tajiba laka aljanna,
mpaka pepo ipase kwako wewe. Ndio Mtume alimpa ibada nyingine ambayo yule bwana kidogo ibada hii kwake ilikuwa ni rahisi, kwamba achukue maziwa ampe mtu, hiyo kidogo ilikuwa ni rahisi tofauti na zile ibada nyingine. Na Mtume akamwambia, ukilifanya hilo wanyama wako hawatokufa, na kile chombo ambacho kwamba huwatilia watu maziwa hakitotoboka. Fanya amali hiyo mpaka Mwenyezi Mungu atakapokupasishia wewe kuingia peponi. Mbedwi akaondoka yasema, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aliyepokea hadithi yasema, faman kharaka siqa'uhu, kile chombo chake anachonoshia watu maziwa hakikotoboka, wala halaka ba'iruhu, wala ngamia wake hawakufa, hata kutila shahidan, mpaka akauliwa katika vita hali ya kuwa ni shahidi, akawa ni mmoja katika watu wenye kuingia peponi. Waislamu ndugu zangu, haya yote ni mambo mwanadamu akishikana nayo yatamuokoa yeye na adhabu ya moto. Miongoni mwa mambo atamuokoa mtu na adhabu ya moto ni asaburu inda mauti alwalad, kuwa na subra unapoondokewa na mtoto. Tabaan ni jambo lenye uchungu, ni jambo ambalo kwamba la kera. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yuatembea na masahaba, akamwona mwanamke yualia kilio kikali, amefiliwa na mtoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akenda akawa yuamsubirisha, isbiri ya amatallah, isbiri ya amatallah, subiri ewe kijakazi cha Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke hamjui Mtume, akamwambia Mtume, ilaika anni, niondokee, lau ungelikuwa umepatwa na yale alionipata mimi usingelisema hayo maneno ya kuniambia kwamba nifanye subra, nimeondokewa na mtoto wangu. Mtume alipomuona yule mwanamke yuasema sana, Mtume akaondoka. Maswahaba mmoja akamwambia yule mwanamke, wamjua yule uliyekuwa ukimwambia niondokee, niondokee? Akamwambia la, akamwambia huwa Rasulullah, ni Mtume. Yule mwanamke akaenda mbio, akatoka pale alipo, akamfuata Mtume, amwambia Mtume, nisamehe ya Rasulullah, nisamehe, sikujua kuwa wewe ni Mtume. Mtume akamwambia, innama sabru inda sadamatil ula, subra ni ule mgongo wa kwanza, yani ukipata jambo la tatizo pale likikugonga, subra yako yatakikana wakati ule. Sio tena ushasema, ushalia, kisha useme nitasubiri. Hujasubiri. Leo kwa mfano, mtu ameondokiwa na mtoto wake, aseme, alie, apige kelele mpaka amwambie Mwenyezi Mungu, kwani hukuona mtu mwingine, mtu mwingine wa kuondoka duniani mpaka uchukue mtoto wangu? Ni afadhali ungalinichukua mimi ukaniachia mtoto. Mtu akasema kisha uchungu umemalizika. Sasa asema lakini nitasubiri. Hakuna subra hapo. Innama sabru inda sadamatil ula, ile wakati tatizo likikupata pap, ukifanya subra wakati ule, sasa hiyo ndio subra ile utakayopata thawabu ndani yake. Ni uchungu. Mtume alayhi salatu wasalam alifiliwa na mtoto wake Ibrahim. Mtume ameketi akaja akaambiwa, mtoto wako Ibrahimu amezidiwa. Mtume alayhi salamu akaenda akamshika mtoto wake, akawa yuambeba mtoto, akakata roho. Mtume alayhi salamu akawa yuatokwa na machozi. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma hadha, nini hii, hata wewe pia watokwa na machozi, wewe pia walia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innal aina latadma'u, haya macho hutoka machozi. Wa innal qalba la yahzan, huu moyo huzunika. Wa inna li firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, na sisi tuna huzuni kuondokewa na mtoto wetu Ibrahim. Wala naqulu illa ma yurdi Allah, lakini hatuwezi kuzungumza ila maneno yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Subra ukiondokewa na mtoto. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, wakati ukifanya subra Mwenyezi Mungu hukuletea badali. Wakati mwingine unaweza kufanya subra, umeondokewa, kumbe hujui kwamba huyo aliondoka, pengine kungelikuwa na tatizo,
huwezi ukajua pengine ameondoka yule, kuna mwingine bora Mwenyezi Mungu amekuwekea, pengine kuna mwingine ambaye kwamba ni aula zaidi. Kitu kikubwa mshukuru Mwenyezi Mungu, si lazima mtoto, hata mtu mzima. Leo umeondokewa na mkeo, tabahan ni uchungu, ni mtu mna watoto, ni mtu katika maisha mmezoeana, ni mtu mmefika mahali maishi ni kama ndugu, lakini fanya subra, kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu alipomchukua amekupangia nani mwingine. Huenda amekupangia bora kuliko huyo ambaye amemchukua, lakini subra. Na ndio Mtume Muhammad SAW akatufundisha katika hadithi, mtu akiondokewa na ampendaye aseme Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khayran minha. Mtume anatufundisha ukipata msiba, na msiba sio kufiliwa peke yake, hata vitu vya kawaida, nyumba yako imechomeka ni msiba, shamba lako limechomeka ni msiba, umefutwa kazi ghafla ni msiba. Ukipata msiba sema isema Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mola nipe thawabu katika huu msiba, na unipe badali nyingine bora zaidi kuliko hii iliyoniondokea. Mwenyezi Mungu atakupa badali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu akiondokewa na mtoto au mtu akiondokewa na watoto akafanya subra, hakubabaika, hakuwa yawaya, wala hakutataa, hakusema maneno yasiyoingia akilini, mtu akafanya subra, Mtume asema mtu kama yule atakingwa na moto. Mtume asema la yamutu li ahadin thalathatun min alwaladi. Mtume asema haondokewi mtu, hafiliwi na watoto watatu. Fayahtasibuhum, yule bwana baada ya kuondokewa na watoto watatu akataka thawabu, akavumilia, akawa yuataka thawabu za Mwenyezi Mungu. Illa kunna lahu junnatan minan nar, Mtume asema wale watoto watatu watakuwa ni kinga kwake yeye na moto. Watoto watatu. Na ndio wakati tukizungumza katika hadiqatul maut tulizungumza masala haya, kwamba watoto watatu siku ya kiyama watakuwa jaalia usiingie motoni. Kila mlango wa moto ukenda, utamwona mtoto wa kuzuia baba usiingie, huku sio kwako. Na kila mlango wa pepo ukienda, utaona watoto wansimamo wa kukongowea, baba njoo, huku ndio kwako, mama njoo, huku ndio kwako. Lakini subra, ni lazima kwanza mtu afanye subra kwa kuondokewa na watu kama hawa. Katika hadithi nyingine bwana Mtume Muhammad akasema ma minkunna, ambia wanawake, ma minkunna mraatun, hakuna katika nyinyi mwanamke yoyote, tukaddimu thalathatan min waladiha, atakayetanguliza watoto watatu, illa kana laha hijaban minan nar, illa wale watoto watakuwa ni pazia kwake yeye kuingia motoni. Mwanamke mmoja akainua kichwa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wewe umesema watoto watatu au athnatain, je, ikiwa nimefiliwa na watoto wawili? Mtume akamwambia wathnatain, hata kama umefiliwa na watoto wawili pia watakuwa ni kinga kwako wewe na moto. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu muhimu ni subra wakati mtu anapoondokewa na mtoto, akijua ya kwamba watoto kama wale watakuwa ni kinga kwake yeye kutokamana na moto. Katika mambo yatakayomkinga mwanadamu na moto siku ya kiyama ni asabru ala tarbiyati albanat, subra juu ya kuwalea mabinti. Kuna akili potofu inayoelekea mambo ya mababa, kwamba mtoto lazima awe wa kiume, wa kike si mtoto. Kuna baadhi ya watu leo namna anavyosherehekea mke wake kuzaa mtoto wa kiume ni tofauti na anavyosherehekea mke wake kupata mtoto wa kike. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'ani kwamba hii ni ada ya wale makafiri, hii ni ada ya Makureshi. Makureshi wa Makka kabla ya Uislamu ndiyo waliokuwa wakiona vibaya kupata watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Nahli, wa idha bushira ahaduhum
bil-untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Mmoja wao akipewa habari kuwa mkeo amezaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, huu uso wake utauona umepiga kiza, uso ameukunja kunja, wa huwa kadhim, utamwona mtu amejaa kero, amejaa dhiki. Kwa nini mke wangu kumzalia watoto wa kike? Yatawara min alqaumi min su'i ma yuwajificha ficha na watu kwa sababu habari aliyopewa ni mbovu. Ayumsikuhu ala hun, je aishi na yule mtoto hali ya kuwa ni dhalili, ni mnyonge? Am yadusuhu fi turab, au amchukue akamtie katika mchanga? Ala saa ma yahkumun. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja ndipo akaweka ada, akampa mwanamke haki, akampa mwanamke heshima, mpaka ikafikia daraja Mwenyezi Mungu akikupa watoto watatu wa kike, ukiwalea vizuri, ukawasomesha vizuri mpaka wakaolewa au wakaondoka duniani, wasichana wale kwa kule kuwalea vizuri itakuwa ni kinga kwako wewe kuingia motoni. Watoto wa kiume hakuna, hata ukalea watoto wa kiume 20 hakuna hadithi hata moja ya kwamba itakuwa sababu wewe kuingia peponi, lakini watoto wa kike watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kunna lahu thalathu banatin, yoyote ambaye atakuwa na mabinti watatu, au thalathu akhawatin, au dada watatu. Baba ameondoka duniani, amekuachia dada zako watatu, wewe ndiye mwenye kuwalea, wewe ndiye mwenye kuangalia, wewe ndiye mwenye kuwasomesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, au ibnatain, au hata ukiwa na mabinti wawili, si lazima watatu, ukiwa na mabinti wawili, au ukhtain, au hata ukiwa na dada wawili. Mtume asema mtu yule akawalea, wa ahsana ilayhinna, akawafanyia uzuri watoto wale, hatta yabinna, mpaka wakakuwa wakaolewa, au yamutna, au wakafa. Mtume asema kunna lahu hijaban minan nar, wale mabinti watakuwa ni kinga kwake yeye kutokana na kuingia motoni, watoto wa kike. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, mpaka leo bado hizi fikra ziko, lakini lazima tuzipige vita, tuziondoshe, kwa sababu ulimwengu wa leo umeshuhudia ya kwamba mwanamke wakati mwingine huwashika zaidi wazazi kuliko hata mtoto wa kiume. Ulimwengu wa leo washuhudia hilo, kwamba binti aweza akiolewa kule kule ambako yuko kwa mume, lakini akawanufaisha zaidi wazazi wake. Wakati mtoto wa kiume akishakuoa, akianza kupata watoto kule aliko, zaidi akili yake yote itakuwa yaangalia watoto wake, yaangalia mkewe. Kipindi hicho hamjui baba, kipindi hicho hamjui mama, lakini binti yako ndiye aweza kuja kukustiri akakuzika. Ulimwengu wa leo washuhudia haya. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa riziki ya watoto wa kike, watoto wale walee vizuri, waangalie kama unavyoangalia watoto wako wa kiume, kwa sababu watakuwa ni hijabu kwako wewe na moto. Katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad ameyataja ya kuwa humkinga mwanadamu na moto ni hamali tofauti tofauti zilizopokewa katika hadithi ya Abu Dharr. Si hamali moja, hamali tofauti tofauti. Siku moja Abu Dharr amuuliza Mtume, amwambia, ya Rasulullah, madha yunajji al-abda min an-nar, ni kitu gani humuokoa mja na moto, kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, al-imanu billah, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Abu Dharr akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna ma'al imani amalan, ukiamini si mpaka ufanye amal, wewe utaamini tu kisha huswali, hutoi zaka, useme tu mimi nishaamini. Amwambia Mtume, inna ma'al imani amalan, ukiamini kuna amali yatakikana uifanye, ndiyo amali ile ikusaidie kwenda peponi. Ni amali gani? Mtume Muhammad akamwambia, yurlahu mimma razakahu Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu amemruzuku, Mwenyezi Mungu amempa nafasi, amempa vijisenti,
basi ateke kidogo katika vile visente vyake avitoe sadaka. Kwa hivyo iman ya muokoa mtu na moto, lakini na kutoa sadaka pia kwa muokoa mtu na moto. Abu Dharri hakutosheka, akamwambia Mtume, araaita inkana fakiran ya Rasulullah, je, ikiwa huyo mtu ambaye wasema atoe sadaka akiwa ni maskini, kuna watu ni mafukara, ile shilingi 10 ambayo amwambia itoe sadaka yuwafikiria kwenda kununua mshumaa nyumbani kwake? Amwambia Mtume, araaita inkana fakiran, ikiwa mtu ni maskini, la yajidu ma yurlahu bihi, hana cha kutolea sadaka. Mtume akamwambia, ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar, amrishe mema akataze maovu. Ina maana pia ukiamrisha mema ukikataza maovu ni katika mambo yatakayokusaidia kutoingia motoni. Abu Dharri akamwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita in kana ayyan, nieleze ikiwa mtu mwenyewe ni ayyi, ni mtu ana kigugumizi, kuzungumza ni tabu, awezaje kumwamrisha mtu mema na kumkataza mtu maovu? La yastati'u an ya'mura bil ma'rufi wala yanha 'anil munkar, hawezi kuamrisha mema, hawezi kukataza maovu, afanye nini? Mtume akamwambia, yasna'u li akhraqa, amsaidie mtu ambaye hawezi. Mzigo ni mzito, ukamwona mtu yuobeba na wampa taabu mpaka bega limeshuka, na ukiuangalia ule mzigo wewe uzikubeba na mkono mmoja, msaidie, kwa sababu hizi nguvu za viwiliwili zitafautiana, nguvu zako ni tofauti na za mwingine. Umemwona mtu mathalan yuwafanya jambo na ukaona jambo ile yuwalifanya vibaya, mtu yuwajenga mahali ukaona yuwajenga vibaya, na mimi nina uwezo wa kumsaidia ajenge vizuri, msaidie. Ndio yasna'u li akhraka. Kwa hivyo ikiwa hawezi kuamrisha mema na kukataza maovu, basi afadhali amsaidie mtu ambaye hawezi kufanya kitu. Abu Dharri akamwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita in kana akhraqa la yastati'u an yasna'a shay'an, waonaje huyu mtu ikiwa yeye mwenyewe hawezi kufanya chochote, afanyeje aingie peponi? Mtume akamwambia, yu'inu madhluman, amsaidie mtu ambaye yuadhulumiwa, amsaidie ili asidhulumiwe. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita in kana dha'ifan la yastati'u an yu'ina madhluman, waonaje ikiwa huyu mtu yeye mwenyewe ni dhaifu, hawezi kumsaidia mtu anayedhulumiwa? Hapa Mtume akamwangalia Abu Dharr, kwa sababu Mtume kila akisema Abu Dharr humwambia, je ikiwa hivi. Mtume akamwangalia Abu Dharr akamwambia, ma turidu an tatruka fi sahibika min khairi, ni kama kwamba wewe hutaki kumwachia huyu mwenzako khairi yoyote, kila nikisema hivi wewe utasema hivi. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Abu Dharr, ikiwa hawezi kufanya yote, basi yumsikul adha anin nas, ajizuie kuwaudhi watu, maisha yake yote yuwaishi lakini haudhi watu wengine. Hapa Abu Dharr akamwambia Mtume, ya Rasulullah, idha faala dhalika dakhala aljanna, mtu akiyafanya haya mambo ataingia peponi? Yeni mtu akimwamini Mwenyezi Mungu ataingia peponi? Yeni mtu akitoa sadaka ataingia peponi? Mtu akiamrisha mema na kukataza maovu ataingia peponi? Mtu akimsaidia mtu asiyekuwa na uwezo wa kulifanya jambo ataingia peponi? Je, ukijizuia kuudhi watu utaingia peponi? Mtume akamwambia Abu Dharr, ma min muslimin yaf'alu khaslatan min haula'i illa akhadhtu biyadihi hatta udkhilahu aljanna. Mtume amwambia Abu Dharr, hakuna mtu atakayeyafanya haya mambo ila siku ya kiyama nitamshika mkono nimtie peponi. Katika riwaya nyingine, illa akhadhta biyadihi fatudkhilahu aljanna, hakuna mtu atakayeyafanya haya mambo ila siku ya kiyama wewe Abu Dharr utamshika mkono umpeleke peponi mtu kama huyo. Kwa hivyo ni amali tofauti tofauti, takriban amali tano, lakini amali hizi ukishikamana nazo itakuwa ni sababu ya wewe kukinga na moto. Tumalize ndugu zangu, katika mambo ambayo humuokoa mwanadamu kutokana na kuingia motoni,
miongoni mwayo ni majalisu dhikri, vikao vya dhikri, vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu, vikao vya ilmu, vikao vya Qur'an, vikao vya darasa. Ni vikao ambavyo kwamba Mtume Muhammad katika hadithi sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu, inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuq. Mtume asema Mwenyezi Mungu ana malaika ambao hutembea tembea njiani. Malaika hawa kazi yao nini yakitembea? Mtume asema yaltamisuna ahla dhikri, wa watafuta watu ambao kazi yao ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Na tukisema kumtaja Mwenyezi Mungu, ndani yake kuingia ilmu, ilmu ni katika dhikrullah. Tukisema kumtaja Mwenyezi Mungu, twamaanisha hata hizi darasa zetu, hizi zote ni katika dhikrullah. Mtume asema hawa malaika huzunguka wakatembea katika ardhi, wakifika mahali wakiona watu wameketi wamtaja Mwenyezi Mungu, wale malaika huketi na wale watu, wakashirikiana na wao mpaka wakamaliza, kisha wale malaika hupanda mbinguni. Kipanda Mwenyezi Mungu huwauliza wale malaika, kaifa wajibu na ibada, wajawabu ni malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, yadhkurunaka wa yusabbihunaka wa yumajjidunaka wa yukabbirunaka, tumewapata waja wako wa kutukuza, wa kusifu, wa kuhimidi. Mwenyezi Mungu atawauliza hal raauni, sifa zote hizo, tahmidi zote, takbiri zote, tamjidi zote, washaniona? Malaika atamwambia Mwenyezi Mungu, la, hawajakuona. Mwenyezi Mungu atawauliza malaika, fakaifa law raauni, je, siku wakiniona watanitukuza vipi waja wangu? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, lau raauka lakanu laka ashadda ibadatan, lau watakuona watakuabudu zaidi. Mwenyezi Mungu atawauliza malaika, famadha yasaluna, waomba nini? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, waomba pepo, yasaluna kaljanna, wa kuomba pepo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawauliza, wa hal raauha, washaiona pepo? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, la, hawajaiona pepo. Mwenyezi Mungu atawauliza, wa kaifa law raauha, lau wangeliona pepo na starehe zilizomo ndani wangeliniomba vipi? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, lau wataiona pepo, lakanu laka lakanu ashadda hirsan alayha, wangelikuwa wanapupa zaidi ya kuingia peponi kuliko ile ambayo tumewakuta nayo. Mwenyezi Mungu atawauliza, wa madha yastaidhun, wajilinda na nini? Malaika atamwambia Mwenyezi Mungu, yastaidhuna minan nar, wajilinda na moto. Mwenyezi Mungu atawauliza, wa hal raauha, washauona moto? Watamwambia Mwenyezi Mungu, la, hawajauona. Mwenyezi Mungu atawaambia, je, wakiuona moto wangelifanya nini? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, lau raauha lakanu ashadda firaran, lau wangeliuona moto wangeliukimbia zaidi kuliko wanavyokimbia hivi sasa. Mwenyezi Mungu awaambie malaika, fashahadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni kuwa mimi watu wote mliokuwa nao katika dhikri, katika kile kikao, watu wote mimi nishawasamehe. Mmoja katika malaika atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fihim fulani, lakini katika wao fulani yumo ndani, abdun khata'un, ni mtu madhambi yake ni mengi, ni mtu amekuja katika kile kikao, lengo si kikao, amekuja na malengo yake, amekuja na mambo yuayataka. Mtume Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu mtu akiketi na wao na yeye atakuwa ni mwema. Kwa hivyo huyu bwana ingawaji ana madhambi, amekwenda katika kile kikao, si lengo lake kikao, lakini maadamu na yeye yuko na wao, pia na yeye nimemsamehe madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni amal ambazo kwamba zamkinga mwanadamu kutokamana na moto. Amali ya mwisho ndogo inayomkinga mwanadamu na moto ni kukithirisha kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, matamshi manne. Matamshi manne haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiambia maswahaba, khudhu junnatakum,
chukueni kinga yenu, chukueni kinga yenu. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, min aduwin kad hadar, kwani kuna maadui wamekuja mpaka tuchukue kinga? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la, khudhu junnatakum minan nar, chukueni kinga yenu na moto, chukueni kinga itakayowakinga na moto. Wakamuuliza Mtume, wamal junnatu minan nar, ni kitu gani kitatukinga na moto? Mtume akawaambia sallallahu alayhi wasallam, qulu, semeni hivi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Kisha Mtume akasema, fa innahunna, hakika haya matamshi manne, yatina yawma alqiyamati, yatakuja siku ya kiyama, munjiyatin, ni matamshi yenye kuokoa, wa muqaddamatin, na ni matamshi yenye kutangulizwa, wa hunna albaqiyatus salihat, na haya matamshi manne ndio yale mabaki mabaki mema ambayo yametajwa na Mwenyezi Mungu katika suratu Maryam, walbaqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumezungumza amali nyingi katika amali zinazomwokoa mwanadamu na moto. Kama hatuwezi kushikamana na zote, basi tushikamaneni na zile ambazo kwamba twaziweza, lengo iwe ni kumuomba Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.